Nimekuwa hapa home nikasikia kelele hapa nyuma. So uliza naambiwa kuna bado. Mbuzi kitu naweza kula. Unaweza nunua. What are you offering? Hii mbuzi ni special. Yaani hii mbuzi ni special. What else can you? Hii mbuzi ambayo imetoka kwa mtumishi wa Mungu. Ambayo naona kama kanisani tunaambiwanga tukunywe juice tukimagine ni damu ya Yesu. So mimi nitumie mafuta 3000 nikule nyama ya 700. Kwani simesema kwenye ni hapa? Lakini sawa, umetoka Kitengela ama iko sawa. Nafurahi kurudi. Karibu sana. Nafurahi sana. Karibu sana. Najua mimi ni inspiration yako. Najua mimi ni role model wako. Naona muziki inalipa. Kabisa muziki inalipa by the way. Kabisa. Muziki inalipa. Karibu. So huyu ni mimi ndio namuinspire, mimi ndio role model wake. Na unaona ni kijana yangu amekuja kutembelea baba yake. Nimesema hii ni kijana yako. Unajua jirani. House number G896. Huko hakunanga G. G zinakuwa za ngumba. Ndio na hapo nyuma. G. Next to nani? Huyu former hapo ni banana. Hapa nyuma. Hapa mali umbwa nani ucheza? Umbwa ya Busies wa sana. Acha na huyu ambassador. Karibu sana bro. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Hawatini hata kumrekodi mfule.